soja, soja, ananguvuza kisoja, soja, were mala mala tukunolaga, ila kama ni manyere, alibiwe ni maji. Chalo, sini nakuita. Kwa nini unaiba? Radio. Wewe unanipigia kelele. Radio juu. Radio gani? Nilikuita hapa uje ulinde, sio kuimba. Umesikia wewe? Umesikia lakini sasa achana na hao mambo. Huu ni mzigo. Huo ni mzigo. Huu ni mzigo wangu, nataka huo mzigo ulinde paka pale nitakapokuja uchukua na usimkabidhi mtu yoyote. Umesikia Charo? Sasa wewe endelea kuimba na tutakutana ukipoteza huo. Huu ni mzigo na mzigo huu usipatie mtu yoyote paka atakapo. Haya boss. Ah, na mimi ni wani bossi. Tafungoza choni nazo. Kwapo sina urebe mbe kama hivyo hapa. Ah, Charo. Ni Charo kukoserele. Ambira. Ah, poa. Na siku nyingi msana wangu. Sindizo lakini kombera kuko leo na mkubwa bosi baba. Uhimba siku zino. Ni baba kile nini? Eh. Na ndio mbe wangu baba kombera kuko. Abesikiza mazee. Nasikiza. Na mwana wangu baba. Nasikiza kwambile mimi. Story. Eh mazee. Ninamba the story. Makala na askari mazee Mombasa show. Kwa Mombasa makala na askari. Ninamba the askari. Askari mjinga kabisa yani za vivyo huo vyo rivyo. Kwa nini ni mjinga mimi? Na vivyo. Eh? Lakini zipamba njuani. Ni story. Eh yafanyika api? Mombasa show. Eh askari mjinga. Eh lakini na mzigo wa bosi gombera kuko baye. Ambia askari yeye. Ni askari yeye. Makala rikiwa mzigo ni bosi za vivyo huo kabisa. Za vivi? Za vivyo. Ah. Aya mwani bosi. Aha. Na kukabidhi huu mzigo wangu usimpe mtu paka mimi wangu na kuzima. Za vivyo mimi. Za vivyo uwe. Yeah. Askara rivyo mjinga. Kai vire hii. Kai vire kamare yani za uwe. Mhm. Alam sambi pakizangwivi. Pakizangwivi. Za vivyo siku za mimi lakini. Bali akurikiwa mzigo za vivyo. Ya pakizangwivi. Eh lakini mimi no simi hivi. Bama njuani. Ni story. Eh. Yeah. Agizo ya tumu hivi. Kimamba Charo. Eh. Yeah. Ipo mikono yomiri bwana. Amupe ye mwivi. Eh. Za vivi. Charo kile vya mikono ye miri. Za vivi. Na hivyo mjinga Charo. Ah. Hayu ya mwivi. Hivi ni tiendwa higo bai. Akitia mkono we mfukoni. Ni makini Charo. Akila vya mkoa. Mkoa. Eh. Za vivi. Za vivi vyenye. Akieleza ze mkoa. Akimfungo ya tumu hivyo mikono sana. Za vivi. Yes kari. Na msikobo sio za vivi. Eh. Ah. Akifungwa vivi. Wakuja na memo mboni. Alipofungwa mikono. Eh. Akiangwa nipo magulu nako. Akimopa da vivi. Da vivi askari wakalozola yeye. Waona yeye. Mimi nataka tendwa hivi wale force mimi. Akwambia askari. Wakalo vupa mbaya yeye. Baada ya afya akimpa magulu yake ndio. Akimpa magulu. Mwivi ye. Eh. Akimdunga mko hata goma gulu na. Akifungwa mikoa da vivi. Da vivi vyenye. Na mzigobo sio da vivi. Mzigobo sio hokanda. Da vivi vyenye. Jaro kanini tena baba. Askari wakalozola yeye. Aliko mala kumfunga sambi magulu mikono. Akila vya gamu. Na mzigobo sio. Hokanda mzigobo sio. Baya kuna kokoka kala. Akimuhenda hivi sana. Yana wale force huu. Akimzigo huu mdomo. Akimziba. Za vivi. Alafu ye. Akibalo mzigo wa boss ye. Yeye atoka nao. Ni ndio mikono. Ni ndio. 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 Ni ndio.